Ni siku tatu ya burudani, mtazamaji wa ODTV. Ijumaa, Jumamosi na leo Jumapili. Manake Odi mtaani, tuko mtaa wako. Kuna hiyo prize money pia yenye tumepewa. Ukiangalia hakujawahi kuwa na amount kama hiyo. Hata politicians wenyewe wanatuchochaga, wanatuwekea tona, lakini mtu nakuja cause ukiangalia most of these teams ni youth groups wameungana, ni self help groups, unapata wako na coach wanafanyaga job huko, alafu jioni wanakaa mkutrain wanacheza hii ball. So bado it's a way ni kama ya kuunwind, wanapunguza mawazo. Tuna imetupatia motisha sana na pia imesaidia vijana wadogo sana, imewapatia morale sana. Kuna wengi wale utamani kucheza bola lakini hawana chance, lakini hiyo debate imewapatia chance. Baada ya siku nne za burudani chekwa hapa jijini Nairobi, tunalikunja jambo letu hapa Shauri Moyo kwa kukushukuru wewe shabiki wetu, wewe mteja wetu. Zidi kutizama runinga hii ya Odi TV, manake Odi mtaani, twaja mtaa wako. Sezi bet car from see your debt. Sezi bet car from see your debt. Sezi place car from see your debt. Iwezi make car from see your debt.